hasa kwa port. Watu zaidi ya 1,500 katika kaunti ya Kirinyaga walipata matibabu ya bure ya macho. Matibabu hayo yalifanyika kwenye kambi ya matibabu katika hospitali ya Kimbimbi, yaliandaliwa na serikali ya kaunti ya Kirinyaga, shirika la nishati na jamii ya walemavu wa kuona humu nchini. Kuongezwa kwa magonjwa ya macho katika eneo la Mlima Kenya kumetokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile kisukari, saratani na shinikizo la damu. Issues to do with eyes problem in any society, or more so within Kirinyaga County, which is among the counties in Mount Kenya region, where of late you have seen an increase of non-communicable diseases, that is diabetes, cancer, and even hypertension. We have also seen that that particular trend is causing a big problem of the eye. We have seen massive numbers. I'd say that we have too many health challenges that people have around our communities. It's only that we've not had opportunities just to identify and also help them overcome them. The concerning statistics from the Ministry of Health is that 10 million Kenyans could wake up tomorrow and they are blind. This means that one out of every four Kenyans could be possibly blind. The good thing is that 85 to 90% of these people who could go blind, they have treatable cases if they are screened earlier. Nilikuja huku nikiwa na shida ya cataract, na nilipochijwa yesterday nikaambiwa, nilipochijwa nikaambiwa niende nyumbani nikiwa na kipandiko kwa hii upande huu wangu wa macho hii, na nikaenda nyumbani. Nilipokuja leo nikafunguliwa, wacha nisuhudie ukweli na